kwamba lile penzi kati ya Sepenga na Modo Kalisa kumbe limevunjika siku nyingi, na kumbe pia inasemekana lakini Kalisa aliondoka na simu ya Sepenga yenye thamani ya shilingi milioni 3, na ndani ya ile simu kuna vikorombwezo vya kwichi kwichi kibao, na ile video ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mtandao wa Facebook ambao mimi na utumia bure kwa kutumia Vodacom, ile video inasemekana alivujisha Kalisa, ikiwa ni kama mkwara kwa Sepenga. Wewe umeniacha, sasa mimi naachia huu utamu utamu nikudhalilishe. Inasemekana lakini sio maneno yangu, maneno ya Shirawadu hayo. Sasa jana usiku kijana wetu akadondoka ununio kwa Sepenga kwenda kuomba msamaha. Kumbe wazee walikuwa wameshajipanga wakamuokota na kumtia ndani. Anaulizwa simu iko wapi? Kijana amekaza, amelala mpaka leo. Sasa hivi ninavyozungumza yuko ndani. Sepenga ndo kazima simu kabisa. Ila ngoja nizungumze na mchafu Chakoma, manager wa Bilnas. Manake yeye ndo nimeambiwa atakuwa na gazeti zima, kwa sababu kituo alichohifadhiwa Kalisa kipo mtaani kwake. Hello? Mchafu Chakoma. Hey, mzee. Niambie mzee baba. Niambie mzee baba, kama sawa. Fresh, unaongea na ndugu yako hapa busy. Inakwaje babu? Poa poa, agent wa Shirawadu hapa. Eh, na mzuri, niambie mzee wangu. Poa, wapi hiyo? Mimi niko mitakati hapa, napiga magange ugali hapa kwa Jessica. Ah, bwana umesikia report bwana? Report ipi? Mtaani kwako hapo kijana wetu amenani? Nani? Kalisa. Ah, ameliwa jana usiku yuko gadeni polisi pale. Kisa nini? Tumapicha picha, mtoto alikuwa anasema na mapicha picha mengi kwa alikuwa anataka kuyadedeja mengi tu kwenye mitandao huko. Kwa hiyo kabidi sasa akamatwe kwa ajili ya kuchukua hizo picha na kuzifuta. Ah, ndio ile mkaenda kumuotea? Ah, mimi sienda, naenda vijana wa kazi. Yes. Walimvuta vuta vipi vijana wa kazi? Yes, alienda dogo kule kuomba msamaha kwa bindachi kule, kwa hiyo jinsi ndo nikaenda kumuongoza. Ah, bado yuko ndani? Bado yuko kasho, ndo anakuwa anaenda kuchukua simu sio aliacha hapo, kwa hiyo anatakana kuchukua simu ikute vile vitu hapo kwa bwagwe. Ile simu ya mama? Simu amegewa na bindachi. Amegaiwa yote yote au tu kwa ajili ya kutumia? Amegewa atumie. Zawadi bwana iPhone 7 bwana. Ah, lakini simu ndo ndani yake kuna mapicha picha yote. Ndio mtoto ana ya tuna uhakika. Sasa tunajua bwana yeye anadai kuna vitu vingi mko kitokezi speaker information kwamba yeye anataka kuzirelease vitu vingine ambavyo viko mule, kwa hiyo ikabidi akamate kwa ajili ya kuchukua hiyo simu na kuvifuta hivyo vitu, alafu yaendelee na maisha yake. Ana roho mbaya sana eh? Ana roho mbaya, labda drip imemzidia. Unajua drip nayo hatari sana, mgonjwa kivipi? Drip ikikuzidia babu, hata wewe mwenyewe unaweza ukafanya vitu ambavyo havipo. Mapenzi yakikuzidia ndo drip babu. Mapenzi ni drip. Sasa yeah. Ilikuwa mida ya saa ngapi jana? Saa 5:00 usiku. Ah, da ameokotwa kilaini, hakuwa na bisha kwa jinsi report ulipozipata. Hawezi kubisha, limeenda jeshi na bishaji bwana, anaenda kubwa kazi. Ah, kwa hiyo saa hizi yuko wapi? Yuko gadeni polisi. Simu akuwa nayo mkononi? Simu akuwa nayo mkononi, alikuwa kaiacha kwake kinachojiwa. Nasikia paso ameacha paso alikuwa ameenda nayo kwa mama kule. Poti ilikuwa kwenye daki kule, kwa hiyo imebidi ichukuliwe kwa sababu kufungua nyumbani kwake. Ndio ilikuwa kwenye poti, kwa hiyo poti ikaenda kuchukuliwa asubuhi. Ah, kwa hiyo simu imekutwa nyumbani au? Ndio sijajua sasa, kwa sababu vijana ndio walikuwa wanafuatilia na jeshi la polisi. Sijajua ripoti mkuu kama unaenda kuchukua mchafu. Sio mtu wa mchezo mchezo.